Kwa majina naitwa Daktari Charles Otieno, na mimi daktari wa upasuaji wa kuregesha vinywele na mkazi wa Los Angeles, California. Tunaalika wataalamu wote ambao wanahusika na kutunza vinywele vya Kiafrika kwa mkutano wa kwanza ambao utaanza tarehe 12 hadi tarehe 15 Oktoba huko Salvador, Brazil. Tunaalika wataalamu wote wakutane na wajadiliane kuhusu maendeleo, teknolojia na utafiti upya na hali ya juu kuhusu vinywele vya Kiafrika. Mkutano huu utakuwa mkutano wa kwanza na wa kipekee kuhusu uregesho wa vinywele vya Kiafrika. Tunawaalika wote na tunaomba tukutane huko Salvador, Brazil. Asanteni na mbarikiwe, na tuonane Salvador, Brazil.